Mimi kama mumeo nakuuliza unatoka wapi sasa hivi? Mwanangu mwenye hata ujielewe. Afu niulize natoka wapi? Sijielewi kivipi. Kivina wewe unakutola kwa numali unaona mibwege, si ndio? Sema bwege zaidi ya malabwege. Mwanamke atakupiga, atakupiga wewe. Pige, unipige kwa wewe. Wewe ndio kunijibu ujinga. Mimi mmeo unanijibu ujinga wewe. Eh, nakujibu kwani wewe nani? Nitakupiga wewe. Unipige kwa lipi? Mbona ulivyokuwa mjinga? Yaani una hata haya kujiuliza kwa nini mmeo? Kali nei kitu gani? Ulikuwepo kwenye kali nei wewe? Eh? Aha. Wewe mbona una akili ujifikiri mimi nani yako unijibu ujinga? Kwa lipi labda? Kwa lipi? Eh? Mwanaume. Kwa lipi? Kwa lipi wewe? Mwanaume. Yaani basi tu. Niliolewa na wewe basi. Mimi ninahisi wewe lachilachi. Hata mimi mwenyewe nilikupata usiku. Ndio maana unanichanganya akili zangu. Kuna kujiongeza wewe mtu mzima na akili zako na unaumezaa huko unakuwa mjinga mjinga. Kwani kuzaa leo ni solution? Nitakupiga wewe. Nipige uone. Karibu hii ni ofisi ya mwanamke. Nitakupiga wewe. Jaribu. Mke nitakupiga mwanamke wewe. Unipige kwa kosa gani? Wewe unanijibu vile kijinga wewe. Kwa kosa gani? Wewe ni uko muone muone. Sikia nikwambie, umesikia? Sikia nikwambie wewe mwanaume wewe ambaye haujielewi. Karne hii mwanamke, umesikia? Hapigi kwa ngumi. Wala kofi, wala fimbo, anapigwa na kanga kwa taarifa yako. Ndio maana ujielewi, nakwambia mwanaume. Kumbe wewe nimeshakufahamu, nishakufahamu kwanza hapo. Unataka upigwe na kanga, si ndio? Eh. Basi ngoja nije nikuoneshe wanapopigwa na kanga, si ndio? Unataka upigwe na kanga? Hem, nitokee hapa mnichefua. Ndio majere. Si mwanaume gani huyu? Mwanamke huyu mpumbavu mjinga sana. Mwanaume hajui kubembeleza mwanamke. Hajui mapenzi. Hajielewi. Mimi sijakwambia kanga hiyo kuku hiyo ulioninunulia mwaka juzi. Nimekwambia hivi, unipigie kwa kanga mpya, yani ninunulie kanga mpya. Oho, boko leo. Ujielewe. Sasa mimi ninachokwambia hivi. Nini? Hii kanga nimekuchapia. Unachoamua kingine ni nini? Yaani ni hivi, leo sikai hapa kwako. Leo naenda kwetu. Kwenu? Eh. Basi mimi naona hata uzuri wako umenichosha, wewe ndio tuondoke maana nimechoka. Utapata wapi mwanamke kama mimi? Mwanamke nilikuwa nakupenda. Mwanamke kama mimi utapata wapi mwingine? Kikweli unanilizisha. Kimacho, mimi binafsi unilizisha hata kidogo. Utampata wapi mwanamke tena kama mimi? Wapo. Mimi nikienda zangu nikisafiri zangu nyumbani nitawapata tu. Kwanza mimi nilishinikiza kuoa waha. Nyie waha watu gani? Vipi? Ujera. Hebu nenda toka kwangu. Toka kwangu. Kumbavu mwanamke unakuwa una hata haya, mume wako unanigombeza kutwa nzima. Tunafailisha majirani. Eh? Boko lelo mwanamke mjinga, hata ujielewi wewe mpumbavu. Nenda. Nitapata mwanamke anayenipenda mimi. Basi haina shida bana. Hata kama ameenda, kanga nishamchapa nayo, lakini mimi najua sio kanga hii anavyoiongea yeye. Hmm? Huyu mwanamke mpuzi mjinga mpumbavu ana akili huyu. Eh? Kanga hii hapa nimeshamchapia. Basi mimi naondoka zangu naye aondoke zake. Mimi nitabaki hapa kwangu, nitalea watoto wangu, kila kitu mimi nitakisolve, lakini kwa upumbavu huu siwezi nikavumilia ujinga wa namna hii. Ah, huyu mwanamke bwana ni mjinga. Sasa mimi nishamfahamu mafumbo yake. Nataka nimlie kanga. Mimi sina hela bwana. Hela zenyewe tunatafuta watu. Si wanaume tunahangaika kutafuta hela nimlie kanga mpya mimi. Sina hela kununua kanga mimi. Sina kabisa hela kununua kanga. Kwanza nishamchapa, basi akashitaki anakwenda kushitaki. Sina hela kununua kanga mpya mimi, nishamfahamu. Mwanamke gani hayawani mjinga na akili mjinga mpumbavu. Wacha mimi nikapumzike zangu. Atajua mwenyewe.